Nyonsi mridungao haruma zenyido zahizi mbao za kimatangazo. Zahiyons, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Riwasil na wakati hamadu nazilira kama laada hamadezi. Yasi hujari hadisi wadzima na trezegi. Zima mingoni wikawo mimezababi wikawo. Uaidi ze fikra zahi sirka lehim huwa hidula. Ala akida di kolonel azali asumani. Tukufu, salamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا من جي هولي هوليو هركوبالية ريدونغاني وزمناوي هاداني غاوني داكي كامبيلي ولولي ولا كاز وكومور ويكاو وريدونغاو إما كاتيانو نوجوكو رابحات وريدونغ بان ديابان. بسم الله الرحمن الرحيم وتكفو وكوموري ميشيونو داني وتكفو وكوموري ميشيون زي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مقصود مهم ويكاو ياري بهمان سكاليو لهو جاري رجالو تكيف ويكاو مويبن زرجانو شرز مرجانو تسينا هو جاري لعاني شيتين شيفو جاري ويكاو لشرجيشوا شكاو تسرجيشوا مو هيدولا الإمام حفظه الله الإمام أزال حفظه الله هو جاري جيا موير جونغاني ني بارتي هات لي بارتي أساس ويكاو يتريلوا نيوسف محمد بيلو ويكاو ديريكتور دي كابيني ليو شارجي دي لا ديفانس وهي الدولة يا كومور أبو دو جاسي سير جونغاني نوان ويكاو غوافانيو غو نو توكيف وهي إزابيرا كازيبيريناي شاميز مينور جايلي yari khawli zisibizira jitsena insha Allah taala deze dio rumba wasaya katsomba dio zindo ngarungu dio yakana ezi tsaujiri sijiri tsere kamwa benze holi ho de zajiri we kao itarhi 10 na raru ya ho mwezi wa September muhazi zili wa 20 na ne bomgo hivenza yemhu wa hidula hanza ya tantiwa ya tolo azinyo za ule mengoni ima hon si de zajir zijiri zirojina huli honda weo haruma le suale lilo le suale lilo na fikiri kana ngilu wenu fikia kabisa kabisa au kana le suale lilo na fikiri kaya partia hatu ya CRC rifanya utukivu wa hele suale lilo hilo ka imuwa hedola hatantewa ya tolo duniani sha mnyezi mungu habati leo mnyezi mungu kajanezi mshindao haharaya kusku wahimu wa dawla juka wala dunia sili tusuka juzi mjini mtukufu wa salima ni etsandaya mimi izoni aidi u lukana nyezi msukhana wa ta'ala harmeku ani nyetukufu ya ibeche ya nabi wa hatu mtume muhammad sallallahu alayhi wa sallam ajari somisha ukaunde fundi watu le nabi wa hatu mtume muhammad sallam nyezi mwarde hajila rejiste hambaka le tu pisa ende yo pisa wazeno kupia yoni mana kwa wanu kama timone ya mwelathini ya mbikana ye pisa ye pisa mnyezi msukhanu wa ta'ala haukardi ya mbikana wayamkuru Allah wa Allah khairi lmankiri edewe nzazi maka dokulikau jalo anajiri aidi kane esu ala inuiyo ijiri wa sikuwa juzi wa mjini mtukufu wa salima ni etaraya mnyezi mungu hafanyi zahari narujua uka alima mwazali ye utawasali hosuri mwa mnyezi mungu kiasa utosha kabisa kabisa yemna shioni wa ilmu yemna shioni wa fiqh mnyezi mungu mjali ekala la yasi wa mando wa wasoma mbajina wa bakisha mwa ndani hao shaye usoma yo bukine alu wa kimanga yo bukine hasali mnyezi mungu haini wakati haongodi wa hasali mnyezi mungu izoleze buwaza kwa umania usikwa juzi na ukaoba hanuwa heka bajacha izole yamba wa kumori ruwaluma nga ruwalunga zija na reti baba anu mwanaja ya muhawa bewa kabati mjujuo usikwa juka uroha kabati mjujuo kabisa kabisa kabati mjujuo shahaini mwanadamu haumba hanzishwa zengao za hale hanzishwa usiku ya johuja hanzishwa usiku ya johuroha kabati faiti doko sha izwa kautara ndi wa komori ngabu bandu ya wangu walo faransa walo nunga zija wajuga nga feteu hakiasa ukana bahira isa wa daula kajohuwa nga umisu ibani ya munga mjunganyo ni mwanama bana Idrisi Musa humjiri mtuje nabikana haini ujokana adhumania ya tuwe mara nyaroho bahimezi unamdage yewa he hawkana singar jokana al imam wazali
Je ne sais pas si je suis un événement. Je ne sais pas si je suis un événement. Je ne sais pas si je suis un événement. Je ne sais pas si je suis un événement. Je ne sais pas si je suis un événement. Je ne sais pas si je suis un événement. Je ne sais pas si je suis un événement. Je ne sais pas si je suis un Il parfait. Il y a comme moi, si tu as dit, si tu as dit, Inch'Allah. Je vais vous donner un peu de temps. Madame Trezege, wewe hulani, izahenda na kuhanza zijirisiwa. Ye mwahi dola ala akida kulenel azali aswani. Sidi namna yo? Namna yo, mana. Shango rehemu izajire informanti. Iza dunga bandi yabo, ye mnaijana wola. Hala waha huni ule mengu ni hawa suha. Mimi kama rehemu mimi. O ule mengu utuna risala. Mimi tu rehemu. Hauka mimi ti. Mimi wanadamu hamadae. Woyatula duniani. Haidi wanadamu ajibiwa. Wanadamu ya uhafa. Uti wanadamu waza kweli. Shaizo nisa wanabeba anu. Gapu wandu wajibiwa. Vanizo nisa wanabeba anu. Miyakikisheba anu wakumuru wa ilewe. Nanu ngalole miwa ilewe zeno kuzinu pia. Ka zituwa ujiri zijiri. Misi mkafanya zwa kahanza. Vanadu wanu manza nyanyasi azishiwa. Mwana nyasi ya ruhafa yetu na shakifujari. Shatulingana na usila mwahensi hatu. Shatulingana na utamaduni hatu. Shatulingana na mile ya hatu. Nyesi mungu havukisha ila isu wa hedola. Ali imamazali. Nyesi mungu ambazisa usikuwa ya kujaka juzi. Mwana nyasi ya hundana irisalam. Nyesi mungu hamtamani hambeha wa makazini. Hae. Wikao ndi hundu malani rumba urande suwati kangu wa vente. Kabatu jokaenda. Shanga rumbu mnyesi mungu letizo umuri. Ike hale kamu gabenzi, inshallah ta. Rife hukustuni lahat na kamu gabenzi. Abo nga ya sisi, nga wanu wikao sisi. Ika nga wanu mbuka na rijiri waneza jiri. Abali mwahe daula roha ulawa. Shi mwahe daula bada roha ulawa. Nyesi mwa mwania. Nyesi mwa mwania, fanyeza. Nyeziduwa za hemu mwahe daula kozi. Mwamba uka mwahe daula fahamatu la isa lima mazali. Yehu mwamba mwezi mungu, yehu susali mwezi mungu. Kasa utosha. Iso nyeza kamu mwania. Je ne sais pas si je suis un homme, je ne sais pas si je suis un homme, je ne sais pas si je suis un homme, je ne sais pas si je suis un homme, je ne sais pas si je suis un homme, je ne sais pas si je suis un homme. Ya hunga rujumaru jiaidi rambi yole nyasi. Walona lefu, walona msuiba. Woi imamazali ya tuhufa. Kabatu joshi la jihensi. Kabatu joshi la jihensi mwanama irjo. Msukuti nzambi. Haini mwanada mwenye nazengao za hae zanzi. Woo. Nimiyazimu nge nazengfiyo za hae. Izu. Nga wajofia barini. Nga wajofia harma meli. Nga wajofia harma avio. Nga wajofia magarini. Nga wajofia ulelo malayonu wa wafe. Nga wajofia fanyo azimisirini. Ngarombo Mwenyezi Mungu kana rafa urfe misiri ni kana mbali Mwenyezi Mungu. Kija kama rafa msiri na waislamu. Au kama ni ukiri ngabo maulida msiri mranjia. Joki Mwenyezi Mungu mranjia msiri ni nguta ho biskuti ya face oskila. Ya kija rafa kwa waislamu baru ya msiri ni. Islamu za kweli ndiye amini Mwenyezi Mungu ndilo la imanite. De imani yonde ya mwando wa muislamu. Basi mingoneze ya tori zirunda harumeti ya tuinu. E mafundi watu walo harumeti ya mwenji sutula lomanga. Kwa tina imanite. Kwa tina imanite kwa tu amini. Kabano Mwenyezi Mungu afanye zwanzao. Kwa tu ziamira. Ali mama zali wewe Mwenyezi Mungu ngumba. Jabu kwa Mwenyezi Mungu tumba wala. Hamike sabi kijuzi, hadi hamika jana, hadi hamika leo. Izo pia Mwenyezi Mungu afanya. Shangali aidi uone nyasi wanukana. Kaina ukirimu ndo data ya hazika jahura, ikere ngako tro mama zali, hata yatamania mama zali yafu. Dabu ulondo. Boko kuna kaushinda uchinyenzi. Obanu kwa hija mutukufa. Na ne hifa obanu baita mutukufa. Mimi ndaka ujani aidi ukaba sisi garomba Mwenyezi Mungu. Je suis un homme qui a été un homme.
yashinde yarambuye atanabaye hojuma zino ridukuru obano zenyakati ndeziwizo harumwa zenyidozo zino mimi zo tsaona mbe kabani kwa tsino nziro ramadhana kama tsino nziro ramadhana dhana inuko nziro kesa utosha ningo leze torzi do harumwa tsino surtout nemo politisi waloma opoza leo kwa tsula wa grese e deula kwa tsula wa grese e forso de londro nabanu nyezi mungu fanyizu anzao tizamba mungu nileje leo hama rabili sababu kama mwanadamu mjua fanya itendwa itendwa wika o shosha haramu kia sautosha kabisa kabisa mungu hatilo hangu hata pekrizi hafu so mnyezi mungu fanya doko nsina ujua na bekana e mananyasi wei haulaya sina ujua na bekana kata ulaya yo sinu unijua wa mimi shaka msaoni aidi kana dhuana inu nungu na ina aninika sirikali kwa joranga ze hadhari hauka kena ukiri manadamu ya subiti ya dhani mru ya mbikaidi ya uwema na nyasuri gara aminuka mnyezi mga fanyizwa kanza mnyezi mga fanyizwa kanza ina Allah masobiki na subirizo mnyezi mga fanya karna ujua rijiwehe ridhani mru kamrufla kerezegeda uwema tuwe haumrufla nda uwema tuwe mnyezi mga fanyizwa kanza kartujua haulwaya kartujua lala hafu jabu kuminga mzangoruka ya ukiri mdo hafanya nungu itelo itiro bumana mairjo Chitu da zero mga shifanya, mimi kerezake mimi na zala kura niasima. Sijuwa nifanya chitu da zero. Shiritabi shikia sautosha. Nijirande konte ya. Nijirande konte. Osoani hodi goni, nielewuka chitu da shirashi biru hao zero, nindana chitu ya na krizi mimi nife. Izo na mna zaopeze. Izo na mna zaopeze. Izo kimi dazi. Kwa mnyezi mga fanyezo nzao. Nyezi mga kanga haungwa, ngurego chumbesha. Kwa tima ndabuji kwa sidi chidazi ye. Shaizo nzao na ambekana. Yewe, siwaruloba nilutamani uka. Mamazari ijoka hafu, karna ushida rajizi rtife. Karena ushinda jizertife, ubahano wa hija kabati lera kabati la kika, mungu juhuenda. Toko abizi na kautana beba numa na mairjo, wakomori wa niona o, wandunga o harma interview, harma zile za sosio, wandunga o leo, wansuive o, sek, wansuive o wa nusuri plas. Hesi ngo zamba uza, gamino o utukivu wa heza chiri, o utukivu wa heza chiri tizama juu zamu ni zambe leo, paske mimanati, paske mimru karibu ni mkuu hedola. Parce que Mimdou Karibou n'est pas issu de la Comore à l'Imamazali. Mimdou Karibou, on n'a jamais parti à CES. Donc, à Romimi, la semaine, il fallait tout qui vous, ou à l'ancienne cause de tout qui vous, la semaine, il disait que c'est un maudou, c'est un peu de magina. Il qu'est-ce qu'il y a de la vie? Je les ai dit, Rombao. Donc, quand on a dit, Amani à l'Edara. Et Amani à l'Ensi, à tout à l'Edara. Ou Tuja, Boykao, et Manada Moykao. Ou Jiru Husu. Il y a Tia Tambazé, Amani. Nous sommes à Mahemassi, ou Miesemun Toe, Bautiman Damouema. Ah oui, oui, oui. Garzamba, oui oui oui, garzamba. Kainau kiri manadamu ya jiruhusu, ya fanyezi tendwa, ya minyeti hatu, ya iti harma problemu, ya iti harma rupture, ya iti harma problemu ikawo, wanadamu wajuhuelewaka, harmeti hatu, harmazeti etranjeri, basi uru jeti hatu, sababu kana, do umakinifu, no ufahari, uru harmeti hatu yumpia. Abangiga zinguri singaniye, bakutu kuyo, wakayo bakutu mnyezi mgar saidiya. Mnyezi mgar saidiya, amani na usalama wa ima siwa. Ritichegundu wanadamu wajawari minye amani na usalama ulu harumeti Warichi ya harma problemu watari mwaruptuiri za ukaradu mana Doku, abo mimi nga maidi wano, manama irjo Nibehe risala Nibesheka, manama wikao Amisulika ngundungu banuli wabasaini Nga amini kana Zihabariza jirizini Kabati manadamu ya tukoza Navanu mdukado koza kahari ya duha wa hauluaya. Mdukado jiri wa bahari ya duha wa hafu. Hawkakura kawashila ujihensi. Izo namna. Lazimambo nanda mungwelewe kana baisho ya duha wa fashaya wa bakisha. Ndawe. Kana kaudu ya jarenge ulaya hafa. Imona nyasi ya mnyezi mga mtamani juzi. Kana kaudu ya jamdenge tena. Ujududu ya jamdenge mimi ya urenge wewe. Yabuila wanduka haruma msuiba. Wanuwa ina Allah. Wanuwa mba kana ina lilahi wa ina ilahi rajiona. Suwati garejeo wa mungu na rajiwe wa mungu. Izo namna za upeze. Basi yangu mbo manama Idris Itarehi ya fundi watu Au fundi Kadiru hujuma shongu Weka ungo sharma chisi wa shapari Ngarjuwa zitabu zahe Kayimru wa peu Hakamani nungu tine kamru wa suma Kurani Haa Wamisi zamba kamru di zile jetene Kamala ungu sila muhatu Yatendele imani Lazima ukane imanite Ika kwa una imanite Ya boze nunguza pia valide Nisi basi valide Ika kutina imanite Ya bu hata swalaka tulengwa Ya mungu fanyo spori Basi harmaze tarehe za fundi watu fundi kabiru yazifanya. Hakama ni kamrao jusabe mtu ndanyo. Upewe alonu
wakemwa heda ulara la hitwa ni zebu wazokana hajojibu ila iswa heda ula afi yungu ushila jiziye ba yifundi haba yifundi kana ushila jiziye wakandu wa kaba jaka ya mbundu kasaidia mwananya kajuka afu wanamdu kwa mbodu waka mambazani nafe hakuakuna kwa ushila ujienzi wakabiru amusubuti nzambi hausubuta tumpaka harumu tuwa bihambi wakao fundi kabiru ya uzifanya harumu hazifanya harumu ina rohombi ina upewu ya chungu harumu mijihatu ruone wandu wanu ruone mbundu hama fundi kabiru utuhundi haka harumu wa mjiwa juma shongo katushiriza nangu wa timizi wa tano pasuke ero wa heo tinjema na usilamu hatu urengeza kana haini manada mwenza ronjema bahie kaya ikama na nyahondo ninje maitongu badiwa kama nizuna jailie ziundema na maula ba yu adidamna bahi fundi kabiru sidiho fundi kabiru hafanya wiko itendo wa shakihara na haramu mjini hatu kurana ilambo se depuis 2003 hajaka ufanya darsa mwamisiri ya kurana sima sutiza beba na sumutu na tompaka hakaba nuru haini nungo wanama irjo mwakomori miduga haini nungo wajua eka uzifanya na juta tashawishi harima hauda honi hanyu urangu wada honi wazaliwa yoti haki uzambe pasuko mjoka baisha wazo kweli sha yoti haki uzambe hakuangu juka kaka uzamba nga juti ya msajaja wa chuta zononde nga juti ya ropsi harima ni daula hanyu kia wande mjini hau kia wande harima iti yao na ifuiti kabiru hoi sukuti zambia suku toto mpaka zetuabia zifanya kurani ya sima usikui haja harima haja usikusu hamu ija ukoka juka wa komori hujimlifu hao si ufunge haini mdo hujihudumu yesu hamuija ilia ya waprepare shaula onro jastaribu maharibi hili hausifu ya nabi watu mtu Muhammad sallam baifundi kabiru waja msiri ni wakura niyasima kwezi watukufu nazima mwanama Idrisa uregeze nungo hizo jodo zamba tena wakati wa satena bahie fundi kabiru woi haja mkura niyasima hasubuti nga si harumu msiri ni nga ufanyo darsi harumu adise tuwe hasubuti ya demande maji harumu adete ngwe la na wala wangu baadhi ya hondo wala pia ngo harma tsungu fundi kabiru asubuti hajiruhusu arenge maji anu na ngo ona hiyo ti haki mu silamu hapo ti haki kweli hiyo suna cha kijana de mufanya na mimi naona hakika fanya na mimi naona hun somo mbi na mungu hivi nzaba lati fungo tsumu ya mama huduka kunzoza kaila ti tsumu lazima ti funge mahudu ya wewe na mnana kausa na bikana wetsi mungu weka mungu kama hara utara problem arume ti parce que yemu ya ramrenga jarifanye darsa ya alimishe ya rikuha mungu, ya subitafaya nunguwa madiso, yoti haki. Na huwa mwanama Idrisa na mjunga yunawe ni mwabekana, waiti mungu wakana onruwa wa mshekeze, hawkawa imu wapehu, mjua inamna haya. Mwanadamu islamu ya amini miyazibu subhanahu wa ta'ala, beisho zo suu, nachaya yoti haki, ya ramusilamu hatu, uzifanyi na nadamu vala weona, yoti haki. Uusilamu hatu, uusukani mwanadamu islamu, ya funga tsungu. Baisha kanga harma udhri kutuwa funge tsungu chaki sina haki uje ukete harma nadamu walua ili ya wararu ulemba hino na uwe ona haukabu utatashawshi harma wala wangu ye haki ikanga una maudhuri lazima ndo wabada unani hao ule emba hindu ikanga umade ikanga unashara ndakuza yoni namna wikao limba vira mbia chaka ina ukiri ujiri usu wambu wamba ufundi usubuti ure nge maji disetwer yesu hameja wakomori ujua kwa wakomori hanyi mdo kana huba ya fuge tumia suwa mija hanyi mdo kana huba ya prepare mainu jema jastere hii wa maharibi raere wa naere fami urujiru usu ringe majiune kia wambu wema wati mdo wema bo Idris msukuti ni wambie kalizuwa zifanyo hatu kura niyasima alafone utarinkele so leo mdo wa maduo utarinkele so nkei ima mwazali leso no inepa kesi yo kana ukubali mdo wa maduo wajarinkele so hau kakaja katiwa na kangena imanite kastuwa kangena imanite sepa leo ka kana kujua kwa Amerika wengine na imanite, paske hizo zonzi irorangu, hawa ni kabati haki, kabati haki kama usilamu hapo, simpaka usilamu, ekami mwanamama nama irjo, si irumi wa mungu wano, yemrumishengu manona webo irjo, yemrumisha jana ndiye kana ndani ya irjo kanti na jana inzumta tena nende ya juu yafe, bahe kisilamu ila dimu reserve zina kuzila, ekiti jenu hambiye, hii namna wakini mbusha nambia pasuke nga amsuive etaya hako ujo kilinu habe kemuru mshawa saa turuka tuta kati na jana ujivuzo pare uremani gari ufe pasuke ngo manzo ya uyo sawa yo sawa eka hurunga na ndongo wame ulambe ndongo mbi mbu hawa ufanye zenje ma izo dizo mnyezi wako jiwani we eka hombi lo kandia tamba zele e familia hondo tamba zo mji ula bahimru bala makarima mea ujua besha tida warumi wa mji yonde namna ya kisilangu yonde namna ya utanganya yonde namna sodilarite yonde namna mtsanganya alafu ndo ngwa tsori kile so zabari kiske la fait dire qu'est-ce que ça veut dire quoi on ngwa tsori ke wari ke les so zabari so ndo mama sabe non gar ambao gar harang wan kaze shitulo shajiri kar tajiba ni sho shitulo shina haram cha tsu halikiana no islamu hatu cha tsu halikiana no ngazi jao hatu cha tsu halikiana ne kikomori ne kitama dunia hatu hapo lazima zambi lutte hata jukobu nyezi mungu afanye zo kanza mwana yasi nyezi mungu atamani
J'ai dit bien, amis d'accord. Et quand on fait, quand on connaît les romans, on fait un longo. La mine, à qui on écrit les soyons des lames. Nah. Chez vous, on doit connaître les romans. On touche une fois, on y a tant de longo. Le jour où on écrit les soyons. Ah non, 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 non. Na rédiger le rombi de niambi. Wa komori. Rombi est surtout doux. Baba ni karombi est surtout doux. Tu es un mamazali wa eche. Où est-ce qu'ils sont? Parce que ouira ils sont édoula ya komori. Édoula komori d'assez pire au mojita ma wa eche ya komori. Où est-ce mamazali wa eche? Où est-ce qu'ils ne cessent? Chez vous, de là ils sont jamouri, jamouri d'assez pire. Donc, à Oléo, la Jirusur, Jevano, Jirambi, au Comor. Quand les Akaujiri, c'est Jiri. Nesimna Samihem, Manasoi, Nesimna Jaydi, Ikesi, la Bakiribaki. Nesimna Jaydi, si tu veux, on a un half, on a un cacho la Jensi. Chahine, nous gagnons un gaz à Hansichon, Nesimu, ou Hanou Nesimba Jomtaman. Avant Karna, Jerry Saidi, Wango, ou Saidi Ofu Jari, ou Hensim, Kangaribiha, ou Motor, ou Hanamé Force de Londres, ou Barakaya. Zensia, tu n'es que bien à sécurité. Parce que, au Fujarunu, Kartsawane Hermetzi. Kartsawane Hapi, Nenjema, Kartsa continuité à Rongombi Hermetzi, Kartsa continuité à Rongonjema, Kartsi Rongombi. Donc, ils ont dit que Zambibano, Rambi, Wakomoro Jimlifu, Wakomoro Tukuf, Rambi, Hongona Tranga, Harima, Omjim Tukufua, Wasalimania, Yatsandaya, Kana, Emanaoi, Kajarumanu, et la Fayan, Chichila, Kajarumanu, et la Légion de la Chichila, Shahajir Husu, la Fayan Rosila, Hawar Husu, Yonamna. Changa tsaura mbiza satse na kana vanu kabati vanu ngabundu wananya sono diwaza ema opposition vanu kalima bilora lo utsonga mwaretewa vanu zenokuwa zamba ozi la zuri husu waretewa kabisa kabisa zenokuwa zamba ozi husu waretewa hakayoti haki wajili wa imam azali ro oleowa wa fete rolumanga rolunga sija wadur juri husu jibiwa bahari imam azali wa ngona msiba imam azali kajafa yewe ndo ngomindo. Beaucoup si c'est comme tu cochines, je sais, manana, et comme il y a une tamani, chimbacha. Avec le diable, j'ai le jamou, il a bien comme moi, aujourd'hui, il faut. Surtout des oppositions. Quand il y a un rite, au miana, nero hombi, les étoiles bien biba, et on va fatah, fatah, il m'a mazali, mais il y a un tamani, il soit d'aula juice, il soit d'aula jal, il soit d'aula deo. Il y a aussi un bisou à l'onisoga, rimungo, mono, si on doit aïe, rimungo, mono, rimambien, et manana, si SG, wabarak, mtukuf. Manama nuzanu wangu nuru elfatio. Riwambi yekana kontinye komba, haini namna ekomori ibasawwe, wangu wangu, baukawa wangu wangu, unuvu. Chakabati nukozi, kabati nukozi nchiza, wakawa wangu wangu wajoji, unuvu. Kwa tina tambisyo, unuvu wale unuvu mkwa hedawula, ya tawea avasenti, nene emanama SGG, nuru elfatio, watawa avasenti ke biye anavas, ikerma wema, wangu wata watu yebalibali harumeti, iliba jiroptura harumeti, na mnyezi mungu hambati. Ye wandu hamada wano, juwa paraji, wandu wekeo. Baondu ya hao, wakau remabora uharuma zerezo, susu haruma enoktua inu. Enoktua inu mnyezi mungu. Mnyezi mungu juwa chibu. Mnyezi mungu juwa chibu. Na mnyezi mungu juwa chibu, wakamu mnyezi mungu. Mnyezi mungu wekana sausaya, mnyezi mungu jibu isanzao. Mnyezi mungu katina ministri, katina direktori, katina ishtere. Chia ufanya izu anzao. Waya mkuru Allah, Allah, khairu nakiri. Na minga mwambi yonika, haini mdua remabora, bwa mwananya mkwa nibi. Bahimi ya zimuka chivaniye. Baisho adu hii, ya zimuka chivaniye. Hata hata. Hakana, na subutiri sambi kana, hata mdobi Abu Jahali, wakati Abu Jahali, ala hilana, bahi, hende, hapo wangu, hende kwa umeyase mtume Muhammad sallama, harumu ikiswa. Hamlapiza ndoki ya sautosha. Bahi bale hende kwa umlapiza, Bahim tu Muhammad buhamando doka menase wakau menase Abu Jahali. Bahim Abu Jahali hambakana na mumreti bazambi na mwamba uo. Ngena haki bati mwambambi ti mwambambi wole le kafiri dunobi. Yemana damu wajia doka wa Islamu wa muzulma. Wajibu mwana nyi wa Islamu yafe. Yewe ya Islamu nguda wuya mwondo kana bara. Na mkiradi mtubia Mwenyezi Mungu amieni kama Mwenyezi Mungu yofanya hizo nzao. Mwenyezi Mungu kafanya hizo nzao bora zida. Mwenyezi Mungu kafanya hizo nzao bo Yusuf Muhammad bwana. Mwenyezi Mungu kufanya hizo nzao. Katina ministri, katina direktori. Yeye kufanya hizo nzao. C'est le sol.
Nguwarabu uo. Awewewewe. Wakati uja wa dhukuru wa ili mzima. Sina uja dhukuru. Shawo katika uja wa manami erjo. Amjozitefale. Haruma uda tsimtsan wangu. Uwanduwalu haruma ezi hatu inu. Waperifuze ezi hatu inu. Wahundoze maliza heda ula. Wahundoze maliza sirikali. Wato wajibu oliza hunde mwa heda ula. Garu warumbua wangu wangu. Wawo hambo ma hipokriti. Wawo materialisti wawo. Nasikari warumbua materialisti wawo. Nasikari na mbali hata wakati. Yaruma biyaoni. Kaezi inu. Inu de joju sensi kamwa benti. Yabu lazimari wakumori respecte heda ula ya kumori. Respecte alimamazadi. Rifanyo tukivu. Wakala leo kana jiwe za jiri na si rombe odua zitijiri tena kama mwanze na rombe odua wa Komori wa Ishiharma hawa ya amani na rombe odua wa Komori wa Ishiharma mshirizano kama mwanze Mwenyezi Mungu ajaleke za kaujiri zijiri Mwenyezi Mungu ajaleke kana namo marabeme ji mwana mwanzo wangu trezege haukaya rikana takriban ya dakika mengo miraru rizika milisha na message for Henry wa Janza umbeshe isirikali himu wahidula na ni message for hawaje wa janza wewe shwa ndo wika ule wo ngo kinyume na azali leo wala hata mpaka demokratian mimi zunzaona bekana waluma opposition noto kama opposition hata izafinja vuzi noto kama opposition ta mise buja vuzi ya pa besoin kasi na besoin hao si singa sina besoin kana besoin wa Komoro kana besoin watu izo kufanya karjamba kabati problemu zi jiralmenti Kartamba kabatuse na usahili. Njoka mtuzi harae yuzu. No. Upade wumitina mwara. Manama irjo mingone buka wandu wenji wa serse. Na wandu wenji buka wani wenze luka mihabaza kweni. Eze kweni ndasi. Nga mgoze problemu zi lorometi. Kam kumori nge ladhima ale maile. Katuya honda. Kwa uke sefu wansole lorometi. Manu kartamba kane zi nongopia gizo tuva bien. Cha eze ziji gizo tuva bien. Hakwe mwa heda ula. Harimati mwenje. Na mbahiro ula na pare. Na sante. Gizo pia zi ya wala zima rambika ze problemu zili yo karjazi harasi wando wa serse ngabo problemu shazoti problemu ku hamaliza kaya wakati wabira doko ya wama mbewe mete eforo ini nambi ye sirkali hatu ya tuibari mwaye daula mwishimiwa hafadahullah al imamazali ni mwana ma SJJ kana ranmete eforo narimete eforo wakumori waone marunda wikao wajuma bakana ezinu kena uruhabano hizo zechida mnyezi rimia mnyezi mga rasaidie ukosefu watabu wa ntuhuli uramwe timu uruhe haraka kama wabenzi so lezi uramwa kama wabenzi mbili ya miye opposition kabanu ule la ubalansi si kufuru na dola uso banu ubalansi ngetaho bilan ngetaho ankli shizugushi njika shibalansi kuru aninyi njike balansi eshiko ubalansi ustarabu na upezo mato na ueno na hikma hikma kasi niyo imamaza nige na hikma Iba mizo barini watu shangaze kwa nato sina dororo shangaze ata parce que kwa jamiri tu amiri tena si ya miri tena demu shimi wa limamazali njaba kwa jamiri tu rumenti haki wa rumenti hao shaba la wenda wabato ziba na yuti haki hau karika rika dans le opposition harma maha kumi ya tamili kawati mdu jomba paro chabwe nziani wala kawati mdu jomba kari imi rivandikere dea riko hambe tso kiri shakarja uhima remete foru kasambi nafe tindas karja kwa uzamba si uhima rambe tso kiri, iyo namna ya opposition. Chakarjaka ukana, karjaka ma enemy farushu, ama dawa wala enemy farushu watu. Walujuma ukaka, kairemu haida ula hafu. Utilo, mwatu hufa ho. Shemu haida ula mujokana muwe mtukufu watu, mamazali, mujokana muda sina Nyezi mga jale nsini wa basawu, hama isha mema kamwa benzi. Chakana hufa raha. Na ikawa tujok shenda ziye, ikawa mbangu fo. Wala nsile kwa shenda nisiye. Manasi wanadamu. Nitoa dereka na matoro ndugu digoni. Shaka rumbo mnyezi mungu arinke umuri mle isha Allah Ta'ala na imani na hikma na usilamu kama wabenti. Apo kama mbiyo na maonu kakairu watu bia mnyezi mungu. Bawamba zinji. Nuka wati zikiriu. Na warentu mkaba au jesi di mgodi. Mwese kumisa. Waranzi 2018. Exacto. Na warentu mkaba josi. Baba mwamba zinji. Wamba zinji. Walemiza wako mwori. Taratibu mbi za misumari na taratibu mbi za ufanya za uboikote wa te problemu armenti. Mnyezi mungu ambati chao. Apo ngi ngule mwa daza yo namna ikamro lo namrumshe emrumshe hede hata de kuraji hana we mbenzao au kaleka kujenza mjo bisa sumu apo ngere na kiradi rikubaliane ke opposition waishue kwa tina zuhamba kwa tina bila wonke population komorien alafu dokana wote mtavangu armenti izo ndizo tsao na hetinu kero inuti ya mbodua etinu inuti ya utia mtarafa charmenti ya udestabilize nti kia rama problemu. Sindu wawo kwa na ushinda. Udestabilize nti inu. Inu mnyezi mga hiwambia duwe nti hatu inu.
Mtume kaja suli kumu sallallahu alayhi wa sallama. Shaka aminika mnyezi mungu hanzeti yinu. Mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala hanzeti hatu yinu. Hakuyaka utende yinu yinu hatu wamba kala amani ya amani. Na usalama. Izi hale dara. Zi hale dara zi kazendelea. Hile huwe sabaki mtie problem armeti. Gawo anomali zibi rao izo kwele. Gawo anomali. No. Chalizo. Izo ni manangwa si wanadamu. Ni manangwa si wanadamu. Manadamu mapoto na kheri. Izo namna. Chakila ukini mandamu atukara mahandu uvi. So kwele. Abre une nabi hatu ya hafa. Ya uluaya. Ya tabishiwa. Kafadali kasi wanadamu. Isi wanu hindi. Ya tole nyongu hatabishiwa kiasa utosha. Ha uluawa hata hatolo hao. Hatolo hao maka. Aende Madina. Yon diyo kao uji. Ya kanema kazi ya mtu ya Muhammad sallam. Kafadali kasi isi. Ya wuna amini mnyezi mgizu ya fanya. Karana ujua rende. Odwela hani zo mnyezi mgu ya nzao. Kuna ujua bora zida. Kuna ujua barwani. Ine pa question. Kuna ujua bufu Muhammad mara. Kuna ujua bufu flani. Kuna ujua uke leo. Woko ujua mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala izo wafanya. Ah, no. Abogena rigombe wafatu duwa. Rigombe yeti ya tuduwa. Iso dizo rajo msani rufuana. Reti ufundi wa rohombi. Hama futi kabiru no wananyo. Reti ufundi wa rohombi. Baika mru hada imba hiru katunki wa mkade ya mru. Mwede hafaya taratibu hae umruila mba hiru. Maudu hajo kakamika bae. Leo kuna ujua. Uhime udo ulite ka alima azali nafi. Na rumombe duwa ya. Ayye mdabu ulondo. Ijo kilu tumombe duwa ya mnyezi mba utama niwe uwa we. Kutuna kabuli ya sana. Izo na mnaza ukana leo wako mwari. Na rihime. Rihombe yeti ya tuduwa. Hayini ujo swali ya hombe yeti ya tuduwa. Ba yeti ya tuti azali ya waiche. Yeti ya tuti siso tipia. Na rihombe yeti ya tuduwa. Lalu mnyezi warke usaidia. Reti zemete for zambi. Zaro hombi. Za udestabilize nti za wakaya ituwa problem. Abunga mbeheri salamu iso vami. Chati ya mwiso nasi. Niambie forso de londro ya baraka ya hatu. Kana ngaribe heri salamu. Kaya masiwa hatu ya biliwa. Emijiatu ya biliwa. Iliba tijotiri hatuari ya madeni ya jiri. Ba rangudu wangu wapanga zenu gozinu. Wa wangu wikao wapanga zenu gozinu. Iliba watu mtara vashara menti. Hawkabanu hainyo goza fanshi ha. Wangu wajire mwako tijeke balandu wazipanga. Na izinu. Mwana mwanadamu hajiwa ndo kwenye mazafanishia. Cha mwanadamu hajiwa ndo kwenye mazafanishia. Uti mwanadamu. Uti mwanadamu. Mwanadamu hajiwa ndo kwenye mazafanishia. Cha mwanadamu ngotomba mwanadamu hajiwa ndo kwenye mazafanishia. Mangu ujore wa ufungo ujomba kana tufungo bure. Ufungo bure je. Zabari ino kajiwa wale mamba zala rongoshonde. Hata udoma kana hutabi hawa tukufu. Dabu ulondo. Izo anizo. Izo intoxitio zala dimuwa turetewa upio ufungo. Waretewa. Pasuko izo tinamna za habari manzi. Chamyezi mwa tukuse mwa hatu mwa edaula. Mnyezi mwa mika imani. Mnyezi mwa mika ronje mana imani. Nabi swara. Hala fondo nungu watamangu hezo nukona ushinda. Hawka mnyezi mwa mika. Abongeti kautani beri salainu. Nibeshe wa kongori. Hoji mifuwa. Nidugawa harme. Rezo sosyo. Ka amani na usalama. Ziyalidara harme nti. Rijikubaliane kebo mgujui. Zila mnyezi mwa baka. Inna Allah masabiru. Nasubirie. Ifamia hema na hoi. Mnyezi mwa mtamani. Mnyezi mwa kwa Shaa mwana nyasi bahe Mwenyezi Mungu hamjaibia hatamani Mwenyezi Mungu hamtamani Shabahi kajaruha fanya njema Mwenyezi Mungu hamfanya hizo akaanza Sha ngaramba ukana na renti zile dona zinji wa Komori na renti zile dona bado anaweza utamro perizo enti hatu inuntia aman shangaramba ukarangu dosku mwana nyasi woi woi karangu dosku ya aretewa ila dimike habari to wenji hasabu de parlo dans les vidéos ambao ndo wanu sha Mwenyezi Mungu rinka umakinifu Harjailia rivivensi hatu aman ilipa sio sio Komori gar sio amani ya ledara hamada bwa ledara sha ngiti ngeura isimwa jina ijo kwa ndo ametewa oko dans le oko mapia shangare amini ukana wangu wanu banwe kamdo aretewa ndo areto hazo hamba hakayo kribu upanga kangodo we mungu ufungwa izo namna uhimi kulite ka kujajiriwa wazalia tukufa huyo intox ila dimwa aretewa toko alafu na rivivensi salainu ka Ibeshe mwa heda ula. Amani na usalama. Ike wano wali ugarama kheri. Kamu wabenze nene famiae ni wanae. Na siwatu na mdunga. Kaze nukosinu rizihimilia. Ngara yusinu utukivu. Waheza hunde mwa heda ula. Kamiyezi mwa jeli tibunde wa satene kamu wabenze. Miezi mwa jeli kazi kaukazawa hanu safara leo. Miezi mwa jeli hainu jobe la fitna. La utambaze masiwa miezi mwa mbambaze. Hainu jobe la jobe la tuwabia za ukaya mbambaze. Usalama ne amani ya masiwa. Miezi mwa mbambaze. Hainu jobe la imanika. Hainu jobe la taratibu za ukana. Imana ya mana hafe miezi mwa tumrega ya iwa ye. Nano mwabukali mamazali ya hafe na tufa wa mtende. Na mtende. Shaji mamazali za ambisole nizo karombo miezi mga zitimize kamunga benze. Miezi mga mike mfu ya mike hikma. Ya rijaili ya rikane mori waneze jema. Wanruwano wado zotu hama fura. Hizo wadio fanyaru menzi kamunga benze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Marame menji mwana wanzi nongo trezege. Holi honda ule wakati maksusu. Baika uhurukudali ya zinyakati ndezi uzo.
rihadisi wadzimanao ridhukuru le suala dzima muhimu nade le suala ya wakaili shitendo wa shakifujari shaduhanza shijirisiwa yemhu wahidu la hutolo wa harumazi nyebeza gule minguni wikao shitenda shinu shipasa shiduhanza shijiri etarihi kume na nraru yahu mwezi wa September umuhazui zili wa shirini na nekhu na masiwanu harumu umji wa salima na itara lakini izu manada muyanzao tindizu mgenzao lesuala linu hulibiru la hawli hauraji jawi ya wakango paru isirkali hauharakifu wa reshawiru uanruwekao watu wa sairte waliyo harumu isirkali ya azali asumani lewo walujuma huvura hula na hunu na hanzo wati mbalbala uharuma isirkali inu lesuala linu hawaja hulibiru la hawli hauraji jawi ya wakangu dhukuru ya wakaya uwanyasi waikao lewo nga ukinyu mina azali lewo ngeladhimu walazima shakafihi bomgo hivi nza warenzi lingohi umkada wajuesi waloni wa ranzido muhazui zili na ranzido muhazui zili na kume na nane huwasulu muhazui zili huwashirina nene ya ukaya na wakazekifu abenge lingohi ze jamaa zi arghami huli na karibu ngemzo na manike zintosa za salam na hishma za hawa mambikana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu miadi abenge di makati ya jawo huhanza hirafuru rahim inshallah.